Mpenzi mtazamaji wa runinga ya ELISAMO, na leo hii niko hapa mjini Nyeri, na kama msemo usemavyo ni kwamba kilicho na mwanzo hakika kina mwisho. Na leo hii mtazamaji, ikiwa ndio ile siku ambayo safari ya mwenda zake rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki itakuwa inafika tamati huko katika eneo la Othaya, ambapo atakuwa anapumzishwa, japo mchango wake utakumbukwa pakubwa sana kwa kuwa alikuwa katika ulimwengu wa kisiasa, na pia alikuwa rais wa tatu wa nchi ya Jamhuri ya Kenya kati ya mwaka wa 2002 na mwaka wa 2013. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunatarajia kuonyesha jinsi msafara wake mwenda zake rais Mwai Kibaki utakavyokuwa unazunguka hapa mjini Nyeri, ili wakazi wa eneo hili waweze kupata nafasi ya kumpa rais mstaafu heshima yake ya mwisho. Na kisha baadaye msafara huo utakuwa unaelekea huko katika eneo la Othaya, ambapo ndipo atakapokuwa anapumzishwa. Na pia mtazamaji, baadaye tutakuwa tunazungumza na baadhi ya Wakenya ili wapate kutueleza ni kipi ambacho wataishi kumkumbuka nacho rais mstaafu. Haya basi, mpenzi mtazamaji wa runinga ya ELISAMO, sehemu ambayo nimesimama kwa sasa ni eneo la Othaya, na haswa katika uwanja wa Othaya new approved. Lakini mtazamaji, mbeleni nilikuwa nimewaarifu ya kwamba mwili wa mwenda zake rais mstaafu Mwai Kibaki utaweza kupitishwa huko mjini Nyeri, japo kulikuwepo na mabadiliko, na hivyo basi tukafika hapa katika eneo la Othaya ambapo hafla hii ndio inaendelea. Na mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu, ni kwamba hali ya usalama imeimarishwa kabisa huku chini, na pia kule angani kuna ndege za wanajeshi ambazo zilikuwa zinaangazia masuala ya usalama. Na pia mtazamaji, kuna umati mkubwa sana wa watu ambao wamefurika katika uwanja huu wa Othaya new approved, ili kumpa heshima ya mwisho kiongozi na aliyekuwa rais wa tatu wa nchi ya Jamhuri ya Kenya, mwenda zake rais mstaafu Mwai Kibaki. Na hivyo basi mtazamaji, tutazidi kuwaletea jinsi matukio yatakavyokuwa yanatukia. Haya basi, mpenzi mtazamaji wa runinga ya ELISAMO, kama mnavyoona ni kwamba ndio wimbo wa taifa wamemaliza kuucheza, na kama mnavyoona ni kwamba viongozi wa kidini sasa ndio wanaingia, na nyuma yao kuna gari ambalo limebeba mwili wa mwende zake rais mstaafu Mwai Kibaki. Na pia kama mnavyoona ni kwamba wanapitia pale katikati ya gwaride, kisha baadaye wataweza kupokea mwili wake, na kisha utakuwa unapelekwa pale katika uga wa Othaya new approved, ambapo hafla hii itakuwa inaendelea.
Haya basi, mpenzi mtazamaji wetu, kwa sasa ni wakati ambapo maafisa wa usalama wanautoa mwili wa mwenda zake rais mstaafu Mwai Kibaki tayari kuingiza katika turubai lililopo katika uwanja wa Othaya new approved ili ibada ya misa ipate kuanza. Na pia mtazamaji, hii ni hafla ambayo imehudhuriwa na wakuu wa vitengo mbalimbali katika basi, mpenzi mtazamaji wa runinga ya ELISAMO, kama unavyoona ni wakati ambako viongozi wa vitengo vikuu katika serikali ndio wanafika wakiongozwa na rais wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, na pia kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga miongoni mwa viongozi wengine ambao wamejifikisha katika hii hafla. Na kwa sasa mtazamaji, baada ya hayo yote, ibada ya misa ndio itakuwa inaanza rasmi. Na mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuwa nasi, japo kadri muda unavyoendelea tutazidi kuwapa matukio yatakavyokuwa yanatukia. Poa. Haya, nataka upata kunieleza ni nini hii utaishi kumkumbuka nayo the late president Mwai Kibaki. Nakumbuka Kibaki kwa sababu yeye ndiye alileta boda boda hapa. Mhm. Alikuwa na boda boda. Sasa yeye ndiye alileta boda boda hapa. Alafu akatupatia shaba kule Solio. Kwa hivyo mimi namkumbuka hivyo. Nampenda sana sana kwa maana mimi kuna pension nachukua ya bwana yangu, na alituongezea hiyo pension. Tulikuwa tunapata pesa kidogo sana, na alituongezea, na tangu atuongezee kutoka wakati atoke kwa kiti
hiyo kitu hatujapata tena. Sasa ningesi wale wanaingia watufikirie watu wa pension, watuongezee hizo pesa. Kwa sababu Kibaki alikuwa amesema tutakuwa tukiongezewa 500 after 2 years na bado hatujapata. Kwa hivyo watufikirie. Haya, shukrani sana kwa maoni yako. Kulingana na ile maendeleo sisi kama wana Kenya tumeyaona kwa macho, Mzee Mwai Kibaki amekuwa kiongozi wa matendo na amekuwa mtu wa kuzingatia matakwa ya Kikristo na kusimamia imani yake. Na vile katika uongozi wa huyu mzee, ningeomba wale ambao wanawania viti vya kuongoza taifa letu la Kenya wasome na Kibaki, sababu wakisoma na Kibaki, wakitoka hata wakiasha kazi watatuashia legacy mzuri from one generation to the other. So kwa hivyo jambo la pili ni zeme, yale mambo ambayo tunaona wanayudhi wetu, watoto wetu wamezaindika, mambo ya elimu kama milandi ya kuongeza vyuo vikuu vya university ambavyo tunakana tunapeleka watoto katika mahali tuko, tunakana university mahali tuko. Mambo ya hospitali ilikuwa na ukamilifu na ilifanywa kwa njia sababa. Wanawake kama ni dialysis watu walikuwa naenda Kenyatta, lakini waleo watu wanaenda katika county level hospitals. So katika taifa letu, wacha niseme na niambie mwananchi wa Kenya, makanisa, mimi ni mchungaji, tusimame katika pengo, tuombe Mungu atupe mtu ambaye ataiga tabia ya Kibaki, kwa sababu huyu mzee hatutaweza kumsahau milele na milele na milele. Hata nikiwa guka nitakuwa nakumbuka huyu mzee. Kitu cha kwanza ni siasa. Alikuwa na siasa zenye zina kazi imekomaa. Siasa zenye zimekomaa, si kaza tunasikia siku hizi. Siku hizi unasikia tu ni propaganda, kuna kazi wanatufanyia watu. Kazi yao tu ni kushinda, wakipigana. Yule mzee kwa kutaka hiyo mambo ya vita, ya tunaona siku hizi. Mbele kunayo. Huyu mzee hata wakati alikuwa anakuja ati anapita mahali, huko ukipata ati watu, anaambia watu wacheni kuregare. Watu wafanye nini? Waende kwa shamba, wafanye kazi. Siku hizi ni kama watu ama wanasiasa tuko nao, wanapenda yani kuonekane, yani ni kama tu wanavutia. Unaona? Yani wanataka tu kupendeza, wanataka tu wapendwe. Lakini Kibaki hakuwa na hiyo mambo ya kujionyesha. Hiyo tu mimi namkumbuka siasa zenye zimekomaa. Shukrani sana. Asante sana kwa maoni yako. Na hakika mtazamaji, hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya Wakenya, na wameweza kutueleza ni nini ambacho wataishi kumkumbuka nacho muende zake Rais Mstaafu Mwai Kibaki.